Sisi tumekuwa kazini kuhimiza wa wateja wetu kusafisha mkono na ku keep distance, social distance. Hata ukikuja sahi watu wakuji kwa kikundi, tunahimiza wakuje moja moja na tuna wapatia huduma kwa haraka iwezekanavyo ili tusikue wengi pali pamoja. Sasa tunahimiza tu watu wahimize usafi wakikuja kwenye ofisi, si tuko kwa ofisi. Kwa hivyo tunahimiza watu wote pahali popote wako, kama sio kitu ya dharura tunahimiza wakae nyumbani, kwa sababu hii janga halina tiba, ni kukaa kwa nyumbani. Na popote wako, amri za serikali zifuatwe, kama kuosha mkono, kuzuia kukaa kwenye umati wa watu. Na nawashukuru sana. Nilionelea ni vyema niweze kupitisha ujumbe kwa peer educators wetu na outreach workers, ili wakaweze kuenda kueleza wale wasichana, wale ambao tunafanya nao kazi, njia tofauti za kujikinga na dhidi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hivyo mafundisho yamekuwa mazuri, na ninazidi tu kuhimiza wale yeyote ambaye atatuona, yeyote ambaye atasikia ujumbe huu, kwamba tukaweze kufuata sheria zote ambazo tumepewa na serikali, ya kukaa nyumbani nyakati za usiku, kuzuia kukaa kwenye umati, kuepuka na salamu za kiholela, kuguza uso wetu au mdomo na mkono bila kuosha. Kwa hivyo kama ni kuosha, tuoshe mkono yetu jinsi au vyema vinavyotakikana. Watoto tunajua saa hizi tuko na hata na watoto wetu hao ambao tunafanya nao wako na watoto. Tuhakikishe kwamba watoto wasicheze na watoto wengine, kwa sababu huwezi kujua kwamba ni yupi ambaye ako na virusi hivi vya corona. Kwamba tukifuata kila kitu ambacho tumejifunza, kila kitu ambacho tunaelezwa, tutaweza kuzuia uambukizi wa virusi hivi vya corona. Na hivi ndivyo vyote viliweza kufanyika. Asanteni sana. Na Wakikuyu, na Waturukana, hata Wakisii, hata Waluo. Sugua huku ndani, enda nyuma ya mkono, asugua hii mkono kubwa hivi, weka hivi. Hakikisha umesugua mkono kwa 20 seconds. Sugua. Sasa osha kwa mimi. Sugua maji. Osha. Hakikisha umetumia maji inayotiririka. Yes, yes. Osha hapa penye umefungua, iosha na sabuni. Watu wengi wanaishika. Haya. Osha mkono tena safi. Kama hauna sabuni kama hii kwako, unaweza tumia sabuni ya kipande. Mm. Yeah. Na fua maji.
chukua siku na sake pale juu. Chukua ukambushe naye mikono. Kwa wapi? Hapo juu. Hapa. Kisha umekausha kabisa. Ama unaweza kupika. Kuna maelezo mengi utaelezwa na daktari hapo ndani. Ingia hapo ndani. Maelezo ya? Sijui ya coronavirus. Utaelezewa mengi. Haya. Ya, karibu ni oni hapa. Sawa. Oye, mimi ni mtu fimbe kisa. Sawa. Rafiki yangu, huko yenye kumekauka. Kabisa. Hii corona imezuia vitu mingi. Wateja hakuna. Hakuna. Sasa hivi wanakwara wataenda kwa nyumba yao na wabibi zao. Yes. Sasa hivi wamtafuti kabisa. Hata pesa hakuna. Hata pesa hakuna. Imekauka. Hii corona naomba Mungu ishe ili tupate wateja. Eh. Itaisha tu. Wacha nisikie hii mafundisho. Kuna rafiki yangu au marafiki zangu huko nje. Yeah. Mwingine alienda na mteja sijui anakuja aje. Ni shida hapo hivi. Ni shida kabisa. Wacha tusubiri daktari atatuelezea mengi juu ya hii corona. Mefika. Mefika. Karibuni sana. Asante. Kwa hivyo uliwapatia, uliwambia jinsi nilikueleza kwamba tunakutana leo. Ya, niliwambia. Kwa hivyo niliwaita tu kwamba tunataka tujifunze, niwafundishe jinsi mnaweza kwenda kuongea na wale wasichana ambao mnafanya nao kazi, wajue jinsi wanaweza kuzuia ugonjwa huu hatari ambao unaangamiza ulimwengu mzima, ambao unaitwa coronavirus, ambao umepewa jina ambayo COVID-19. Kwa hivyo kuna mambo hapa karibu 9 ambazo ningependa kueleza muende kuwafundishia wale ambao tunafanya nao kazi. Number 1, unapokohoa au kupiga chafya, ikiwa huna mkoba, piga chafya au kohoa kwenye ukumbi. Kwa hivyo unapokohoa unaambiwa kwamba unafaa utumie kumbu, unakohoa hivi. Au kupiga chafya. Pengine umetumia kitambaa. Kitambaa hicho baada ya kukitumia, unafaa kukitupa. Hebu fanyeni jinsi nimewaeleza mnafanya. Kumbu. unakohoa kwenye kumbu, au ukitaka kupiga chafya. Chafya ni gear. Sasa? Sio hivi, unafanya kwenye kumbu. Number 2, osha mikono kila mara kwa sabuni na maji mengi yanayotiririka. Si ume pale nje, nafikiri wakati ulikuwa umeingia umeelekezwa, ukafundishwa jinsi ya kunawa mkono. Kwa hivyo mikono yetu inafaa iwe safi kila wakati. Uwe ukinawa kila wakati. Na kunawa unafaa unawe kwa sabuni na maji ambayo yanafanya nini? Yanatiririka. Alafu unafaa uchukue kama ni kidogo muda wa dakika ngapi? Na sekunde ngapi? 20. Sekunde 20. Kiasi cha muda gani? Sekunde ngapi? 20. Number 3, epusha kugusa uso wako. Uso wako ni kama macho, pua, mdomo ikiwa hujaosha mikono. Kwa sababu sio kila wakati utakuwa unapata maji. Sasa zingine umepitia sehemu umeguza vitu vingine ambavyo sehemu zingine ambazo unajui kama mtu alikuwa amefanya nini ameshika. Hai kugusa macho, kugusa mapua au kugusa nini? Mdomo. Kwa sababu unajui ni sehemu gani ambapo pengine mkono wako uliweza fanya nini kupitia au kushika. Number 4, jiepushe na watu walio wagonjwa. Watu walio wagonjwa ni watu gani? Wale ambao wako huenda wako na dalili ambazo zinaweza kuonyesha kwamba wanaweza kuwa na virusi.
Dalili ziko kama kuwa na homa. Zingine ni kama gani Fatuma? Kukohoa. Kukohoa. Medicine mwili joto. Kuwa na kuhisi joto mwilini. Sasa kwa hivyo haya ni baadhi ya vitu ambavyo mtu akiwa navyo hufai kuwa karibu naye. Number 5, ukiwa umepata mteja FSW MSM, hakikisha umeonga kabla na baada ya mapenzi, na pia unafaa kubeba nguo za kufanya nini? Nguo za kufanya nini? Kubadilisha. Nguo za kubadilisha. Kwa hivyo